Mwongozo wa kujifunza Biblia Septemba 23 siku ya Jumatatu. Mada leo inasema jiwe limeviringishwa. Soma Marko 16 aya kwanza hadi ya 8 na Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya kwanza hadi ya 8. Aya hizi zinafanana katika mambo gani? Kisa cha ufufuo kinatokea katika kila kitabu cha Injili. Kila mwandishi wa Injili anawasilisha kisa hiki kwa mtazamo tofauti. Lakini zote zina dhana za msingi zinazoonekana pia katika Wakorintho wa kwanza 15 aya kwanza hadi ya 8. Dhana nne zinatokea tena na tena. Alikufa, akazikwa, akafufuka, akaonekana. Katika Marko, kufa na kuzikwa vinapatikana katika sura ya 15. Kufufuka na kuonekana vinaonekana katika sura ya 16. Lakini kwa kugeuzwa. Marko 16 aya 7 inazungumzia kukutana huko Galilaya na huko mtamona. Tazama Yohana sura 21. Baadhi ya watu wanaona ni ajabu kwamba Wakristo wanaamini katika Bwana aliyefufuka. Lakini ushahidi wa kufufuka kwake ni thabiti au mkubwa na unapatana na mantiki. Kwanza, mtu anachopaswa kufanya ni kumwamini Mungu kama muumba. Tazama Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, na wazo la ufufuo, la muujiza, linakuwa la kimantiki. Mungu aliyeumba ulimwengu, kisha uhai duniani, bila shaka alikuwa na uweza, ikiwa angechagua, kumfufua Yesu. Kuwepo kwa Mungu hakufanyi ufufuo wa Yesu kwa jambo lisiloepukika, bali ni jambo linalopatana na akili. Kisha, kaburi lilikuwa tupu. Hata wanahistoria wasiomwamini Mungu wanakubali ukweli huo. Kama sivyo, madai ya kufufuka kwake yangeshindwa tangu mwanzo, kwa sababu kuwepo kwa mwili wake huko kungeharibu madai yoyote ya kufufuka kwake. Kisha, maelezo kwamba wanafunzi wake waliuiba mwili si ya kweli. Kwa hakika, wanafunzi wasingeweza kuwapita walinzi. Na hata kama walikuwa wamefanya hivyo na kuuchukua mwili, kwa nini wanafunzi hawakukamatwa kwa kuuiba? Jibu ni kwamba viongozi wa kidini walijua kwamba wanafunzi hawakufanya hivyo. Pia, watu wengi walishuhudia kwamba walimwona Kristo aliyefufuka. Wengi ikiwa ni pamoja na wanafunzi, mwanzoni hawakuamini. Na adui mmoja thabiti sana, Paulo, sio tu anadai kuwa amemwona Bwana aliyefufuka, lakini kwamba uzoefu huu ulibadilisha mwelekeo mzima wa maisha yake kwa njia tofauti sana pia. Hatimaye, ingawa kuna sababu zingine nyingi, mtu anaelezaje kuhusu kuinuka kwa kanisa la Kikristo lililoanzishwa na watu wanaodai kuwa wamemwona Bwana aliyefufuka? Kwa nini watu hawa wangekuwa tayari kufa kwa kile walichojua ni uongo? Ushuhuda wao thabiti mara tu baada ya kifo chake, Matendo sura ya 3 aya 5, na miaka mingi baadaye, Petro wa kwanza sura ya kwanza aya 3, unatoa ushahidi wenye nguvu wa ufufuo wake. Ungesema nini ikiwa mtu angekuuliza, una uthibitisho gani wa ufufuo wa Kristo? Hii ni Septemba 23. Jiwe limeviringishwa. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili. Mungu akubariki sana na karibu tena.